Ode kila mtu kila mtu. Mkaambia muhia ni wewe. Nini nimetoa kwa hii bagi imekuwa light hiyo. Mboga. Wewe. Nali hawezi fanya kitu na account ya mtu zile zenye ana manager yeye. Ada safi. I'll give you 400. So cash balance. Like I just yes. One more. Yes. And that's not what I did. I complete. I'm going to put it in. And the shuttle. I'm Judy George.